Naam, hola, hamjambo watu wangu. Mimi naitwa Bonventure na hizi ni stories za Daddy. Lakini kabla tuanze story, leo kwanza nitawachapia folktale moja hapo kali sana. Kabla tujachapa folktale, wacha tujifunze Kimarekani, American English. Unajua wale watu tumekuja hapa juzi watu tunaambiwa tuko na accent. Kwanza mimi yangu ndio ile kali kabisa because niko na accent ya Kikenya, niko na accent ya Kiluya. So ukichanganya hizi mbili hata wa American hawasikii kitu. But saa zile umeambia Mu-America kitu amesikia, anakuambia sounds good. Ukisikia jamaa amekwambia sounds good, ujue sasa mmekubaliana na yeye. Although wakati mwingine pia hata unaweza kumwambia kitu yenye unaona kama si poa sana, lakini bado anakuambia sounds good. So hiyo ndio kizungu ya hapa. Naam, story yangu ya leo ni kuhusu kobe na ndege. Unajua siku za zamani, very many years ago, kobe na ndege, they were great friends. Walikuwa wanaishi pamoja, wanacheza pamoja. Na wakati huo kobe alikuwa jamaa mmoja, kobe ni Tortoise. Alikuwa jamaa mmoja muungwana sana, lakini pia alikuwa kidogo cunning kama sungura. So siku moja kukakuwa na bash huko mbinguni. You know, mbinguni beyond the clouds, almost to the skies. So kukakuwa na bash huko ya ndege. So it was only ndege zenye zilikuwa invited. Na kwa sababu ndege zilikuwa invited na kobe ndio mzee, sio mzee wa kijiji but ni rafiki wa ndege wakubwa, akakuwa in dilemma. Yaani kutakuwa na party mbinguni na mimi sitakuwa, kutakuwa na chakula, nitafanya namna gani? So kobe akaendea rafiki zake ndege, akawaambia hii bash lazima muone vile mtafanya hata mimi nifike. Na kwa sababu ndege ni waangwana, wakaambia kobe usikuwe na wasiwasi, tutakusaidia, tutaenda hii bash huko mbinguni. So kila ndege akatolea kobe one of its feathers, mabawa. Na wakachukua gum ama glue, wakastick kwa kobe so that kobe was able to fly. And he was so happy because now ilimaanisha kwamba yeye atakuwa miongoni mwa wale wanaenda hiyo bash huko mbinguni. So siku ya bash ikafika. Na kufika jamaa wakajiandaa vizuri. But before waende, kobe kwa sababu sasa alikuwa ameanza tabia ya kukua cunning kidogo, kuwa na tabia ujanja, na ndege hawakujua jamaa amekuwa mjanja. Akawaambia unajua huko mbinguni tukienda, huko watu waongeangi lugha yetu tunaongea, waongee Kiswahili yetu, waongee Kiluya, waongee Kijaluo, huko ni it's only English. Lugha ya ndege haieleweki huko. So huko watu wanaongea English na kila mtu lazima akuwe na special name. Unaona? Na tukifika huko pia lazima tukuwe na spokesperson. Wengine wanasema spokesman. So ndege wakaona that is, hiyo ni idea fiti sana. So tutaongea Kizungu, tutajaribu hata kama hatuwezi tutaongea na special name, kila mtu atafute jina. So ndege zikajipatia special name. Mara ostrich, mara eagle, you know, very special names. Na Tortoise akawaambia mimi kwa sababu I'm your spokesman, mimi my special name is Mr. All of You. Ndege wakaona hiyo ni sawa. So kila mtu akavaa ile nguo yake Sunday best ama nguo yake ya Christmas. Na hao wakafly mbinguni. So kufika huko wakakaa, wakakaribishwa na wenyeji wao vizuri sana na mulo ikaandaliwa. Wakaletewa mapochopocho ya chakula, hata kukakuwa na burudani. Nafikiri kulikuwa na band huko ilikuwa inaporomosha muziki. Jamaa wana dance kidogo. Nakumbuka hata kulikuwa na hii ndege inakuanga na very beautiful inaitwa aje? Tausi. Hata tausi inaonyesha mienendo yake na miondoko yake. Na ikakuwa bash moja kali sana. Lakini wakati ilifika wakati wa mankuli, sasa jamaa wameleta vyakula tofauti. Mzee kobe akatokea akawaambia, unajua sasa sisi kule duniani penye tumetoka tuko na protocol. Na protocol ni kwamba lazima tukienda ugenini lazima tukuwe na spokesperson. So mimi ndio spokesperson wa hizi ndege na jina yangu ni All of You.
Hao jamaa akasema ni sawa, hata mkiwa na spokesperson ni sawa. So vyakula zikaendelea kuletwa, zikapangwa pale, na kobe na ujanja wake anauliza tu, sasa hiki chakula ni cha nani? Whose food is this? Wenyeji wanasema it's for all of you. Then kobe anaambia ndege, mmesikia? Wamesema it's for all of you and I am Mr. All of you. So mtangoja ni kule, yenu inakuja. So ikaendelea hivyo mpaka jioni, kila chakula, vinywaji, kila kitu, kobe anasema it's for all of you, na yeye ndio anakula hizo vitu. Hata wenyeji wakimuuliza, how comes wenzako hawakuli? Kobe anasema hapana, ni protocol ya kutoka kwetu huko duniani. Ni spokesperson must eat first and then wengine wakule. So kufika jioni, ndege zikaona hapana, huyu kobe ametuchezea. Zikakasirika. Zikasema, kobe huwezi kutufanyia hivi. So kila ndege ikaanza kuchuna mabawa yake kutoka kwa kobe, ikifly away. Wakati kobe aliona, hapa ni kama sasa sitaweza kutoka huku, akajaribu kutuma ndege huko duniani. Enda huko duniani useme hivi na urudi. But ndege zote zikaenda na kobe akabaki peke yake. Lakini kwa bahati mzuri, akanotice kulikuwa na the pied crow. Na ilikuwa, unajua crow inapenda kukula zile leftovers. So ndio ilikuwa bado inang'ang'ana na zile leftovers za kobe. Akanotice pied crow iko hapa. So akaambia pied crow, nataka uende kule duniani, waambie mke wangu atoe zile vitu soft nje aweke pale, because nataka niruke nitoke huku. Sasa vile wenzangu wameniruka, niruke kutoka huku mpaka pale chini, so that nikianguka nisiumie. Kobe akamwambia, sounds good. Kobe not Kobe, crow akaambia kobe, yeah, sounds good. So crow ndio huyo akafly mpaka duniani. Kufika duniani akaambia bibi ya mzee kobe kwamba mume wako amepata mnyama kule mbinguni na anataka kuua. Amejaribu kumuua lakini ameshindwa. Sasa nataka utoe all objects nje, the sharp ones zote, kila kitu utoe nje, so that anataka tu arushe huyo mnyama, aongekizo vitu na akufe, then nyinyi mkue na mlo wa kutosha. So jamaa the pied crow akaambia mke wa mzee kobe. Na hivyo mke wa mzee kobe alivyofanya. Akatoa kila kitu nje, majembe, mapanga, machupa, kila kitu. All those tough things that you can think about, the hard ones. So hata mzee kobe akiwa kule juu mbinguni alikuwa anaangalia chini, anaona vitu zikitolewa, anajua basi niko sawa, because vitu zilikuwa zina shine. Then wakati alimaliza, akaindicate kwa mzee kobe kwamba ni wakati wa kuteremka. Akaruka chini pap kwa hizo vitu. Na wakati aliangukia hizo vitu zote, ngozi yake, the shell, ika disintegrate, because now alikuwa ameangukia vitu zile kali, vitu ngumu. So shell yake ika disintegrate. So ndege wote wakakuja wakamwambia, wewe tulienda na wewe bash lakini ukaturuka, so we had to take our feathers. So hivyo ndio mtu akifanyiwa wengine vibaya, hivyo tena ndio lazima ufanyiwe. That is why tumekufanyia, at least ujifunze lesson. Bahati yako hujakufa. So mzee kobe akaomba msamaha, because ndege walikuwa wanataka kumuua. Akaomba msamaha, tafadhali mnisamehe, mnipeleke kwa daktari anitengeneze. So ndege in their own kindness wakaona hatuwezi kuacha mzee kobe hivi, wakaita mganga. So mganga akakuja na gamu na akachukua hizo sasa pieces za shell ya mzee kobe, akaanza kustick pamoja. That is why tangu siku hizo unaona mzee kobe mwili yake iko hiyo shell iko ni vipande zenye zimeshikanishwa na gamu. That is why pia mzee kobe mwendo wake ni wapole, kwa sababu yale maumivu aliyoyapata wakati alianguka kutoka kule juu mbinguni bado hajapona. So lazima anaenda polepole hivi mpaka siku ile atapona. Lakini nafikiri mgongo ilipona, kwa sababu wakati ule mganga alikuja, alishikanisha. So hiyo story inatufunza kwamba mkiwa na deal na jamaa, usiruke wenzako, because ukiwaruka wanaweza kufanyia mambo. Mimi naitwa Bonventure na hizi ni stories za Daddy.